Kwingineko, abiria kadhaa wamekwama katika eneo la Tula kwenye barabara kuu ya Garissa-Mwingi baada ya basi walimokuwa wakisafiria kusombwa na mafuriko. Aidha, abiria wote wa basi hilo wameokolewa ingawa usafiri umetatizwa na mafuriko yaliyoharibu barabara. Basi hilo lilikuwa linasafiri kutoka Wajia lilipokumbana na maji hayo yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo kadhaa humu nchini. The bus, as you can see, was washed off by the front. It had 51 passengers. All of them have been rescued. As for now, we have Red Cross with us and many other agencies. All the 51 passengers, including the crews, have been safely evacuated. Kulikuwa kina mama juu ya kile ya basi. Hiyo basi ambayo unaona iko ndani ya maji. So, tukaambiwa tunangoja ndege. Lakini wakati nimeona kuna mama analia hapo juu, so ikabidi tujaribu njia nyingine ya kuokoa wao. Tukachukua kamba, nikaogelea mimi na wenzangu, tukafika hapo. Hiyo kamba ndio tumesaidia wao kutoa watu juu basi. Naomba serikali itutengenezee hii barabara na ituangalie kwa vile imekula kila wakati mvua ikinyesha, shida ni hii. Garissa saa hii hata hora tunategemea hii barabara. Na kutegemea sasa imekatika kabisa hapa na pale nyingine inaitwa Tula. Tuko na hasara kubwa juu, hatuna mbele wala nyuma, hakuna kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma. Tugeomba kama mtatusaidia, kuja mtusaidie at least hii matuda yetu isiharibikie kwa magari.